Vipi mbona sinzia mjomba? Oh, yeah. Toa kitu tunarosto masela. Sasa sikilie. Sikia ni nimekuja na kitu kinoma iko. Oya. Vipi mbona uweleweke ama sinzia vipi shida? Fresh. Sema nimekuja na mzigo. Mzigo umetoka mbali. Mzigo umetoka mbali yani nyewe nyewe mtafurahia huo mzigo. Kitu basi mwanangu paka todanje. Kujeni sanyo atoe kitu iki. Toa manake, na mzuka mwanangu. Wee, usinambie. Hapa nishazo kumuona Ronaldo. Ngoja zanyo watole kitu, umekiona kitu iki. Icho ndo chenye. Kitu kimetoka Colombia. Icho babu. Ngoja nionesha. Icho kitu mbona kisogei? Ngoja nimpe asha. Wachapchapu babu utadanja hapa. Icho. Uwe na mbona kuwa mshamba unaweka hivi, baada ya kuweka hivi. Au sio? Sema nani. Vipi na? Kitu chenyewe eti babu. Wejaki. Vipi? Nipatie basi hiyo kitu. Oya, mwanangu. Nataka nunue Lamborghini. Sasa mwanangu jana saa ile si niliota mwanangu. Si niota nimenua gari mwanangu. Nalisukuma gari. Nalikuta naamka eti mwanangu nimesukuma kitanda mwanangu. Bibi mkubwa ameyausha kinyama yeye. Ameyausha kivipi tena na afu na bibi mkubwa wako yule anafanyaga na kansa sana yule. Bibi mkubwa wako ndo mshiki bibi mkubwa wangu. Nini sasa wote anambia nini? Siku ile nimekuja kwenu tu. Jamaa yupo kaenda Marekani. Vipi na mama mtu naye? Mbona sisi kibwa bwana? Zinguaga fresh. Afa mimi nishamwambia faza yako mimi nataka pale siku nyinyi washushie ama. Ama unaijua? Sawa ya pale nzuka. Miakati mimi na magari mengi pale ile posta yote ya kwangu yanakupa mtoto mzuri. Ha. Ngoma vipo na kanzu kanzu. Mama unamuelewa wewe? Mimi simuelewi na naenda mambo ya kisenge tu hapa. Kukuja ufe tena. Nimekuja katika maeneo yangu. Msenge nita kufumua makofi mpo wewe. Mnatukana jini? Mwanamume kufumua. Msenge nita kufumua makofi mpo wewe. Mnatukana jini? Mtakuja ni kuharibu wewe, mbwa wewe. Takatana steam tu hapo.